Ebana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Karibu sana kwenye Instagram package. Mimi naitwa Mudizo na hii hapa ni CMB Bright TV. Leo kwenye Instagram package na wadondosha wakali wa soka kutoka Tanzania. Nazungumzia Yanga Sports Club kutoka pale Jangwani kwenda kukipiga kwenye finali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika pale na USM Alger ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa 10 kamili za jioni. Sasa hawa bwana wamemfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa mwewe au ndege ile kwenye finali ya pili kuwatoa Dar es Salaam na kuwapeleka huko ambako wanakwenda kucheza hiyo finali ya pili. Lakini ukiachana na hilo, pia mama yetu huyo huyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenunua tiketi 5,000 kwa sababu ya mashabiki kwenda kuangalia mpambano huu wa finali ya kwanza kati ya Yanga na USM Alger siku ya Jumapili pale kwa Mkapa. Wewe mwananchi unasubiri nini? Sasa hili limenifanya mimi kama Modizo kuingia mtaani kuona mashabiki wa soka wanasemaje. Huenda pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameunga au ameongeza jitihada kwenye klabu ya Yanga kuhakikisha Jumapili wanashinda kwa ushindi mnono. Tiketi 5,000 sio haba. Acha tuone mafans wa eneo hili la Bunju Dar es Salaam wao wanasemaje. Naitwa Suleiman Abdalla Kambona, ni katibu wa tawi la Yanga Bunju A hapa Bunju. Kiukweli wana Yanga tuna furaha kubwa sana, kwanza kwa timu yetu kufikia katika nafasi hii ya finali za kafu. Na furaha yetu inachagizwa na swala zima la rais wetu. Kwa hakika nasema mama anaupiga mwingi. Wazo lake na jambo lake la kusupport timu yetu kwa hali na mali, hususan katika kununua tiketi 5,000. Mimi kama katibu wa tawi nasema kwa niaba ya tawi langu tunamshukuru sana mama yetu, kwa sababu tunaamini kwamba support yake na mchango wake wa tiketi 5,000 zitachangia sana kwa wanachama wetu, washabiki wetu, wachezaji kiujumla kufanya vyema ili kumunga mkono katika juhudi hizi, sababu yeye kama rais anatambua mchango wa Yanga katika nchi hii. Kwa hiyo tunasema binafsi namunga mkono mama, na naamini support yake ya tiketi 5,000, support yake kutoa ndege itachagiza ushindi. Na kama wana Yanga tunamunga mkono na tunasapoti juhudi hizi, sababu tunaamini zitaleta chachu, na naamini wachezaji wetu wa Yanga hawatumwangusha. Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Salum Katipwai, ni mwanachama wa Bunju Hei tawi la Yanga. Namshukuru sana mama kwa kuonyesha juhudi juu ya michezo, hususan katika swala la kusapoti timu yetu. Pia nafurahi sana kwa juhudi alizotuonyesha kwa sisi sote. Kwa kifupi, tunafurahi wanachama pamoja na washabiki pamoja na wachezaji wetu, tutamsapoti kwa kile alichokionyesha kwetu, na sisi tulipe deni hili timu ipate kusonga mbele na ituletee mafanikio katika nchi yetu. Asante sana. Kwa jina naitwa Abdul Hasani, natokea tawi la Bunju A CCM. Kwanza kabisa nina furaha ya dhati sana kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa support yake njema yenye kuonesha na kujali na kusupport timu ya wananchi Da Young African kwa kila alichokifanya. Kwa kwanza nashukuru kabisa hilo. Pili, tunashukuru uongozi wetu wa GSM pamoja na cabinet nzima ya Yanga kwa hapa tulikofikia hivi tulipo. Ukweli Yanga tumepitia changamoto nyingi, tumepitia njia tofauti nyingi, lakini paka tulivyofikia sasa hivi kwa kweli tunahitaji furaha ya hali ya juu. Hii ni mechi ambayo Yanga anahitaji ubingwa. Hii ni mechi ambayo Yanga anahitaji kumaliza shughuli siku ya Benjamin William Mkapa. Hii ni mechi ambayo kila mwananchi anaisubiria kwa hamu. Na hii ni mechi ambayo mimi, wewe ambao utakuwa nyumbani, tunaisubiria kwa hamu, kwa sababu ni mechi ya historia kwa Da Young African. Hii mechi na deni kwetu wananchi, tukiwa kama mashabiki, kwa wachezaji, benchi la ufundi na uongozi wetu. Kwa nini nimesema na deni mechi hii? Kwa sababu moja, mama katoa ndege
cha kwanza. Pili, katoa tiketi 5,000. Kwa maana gani? Ni mapenzi na kusapoti timu ya Tanzania ambayo imebakia katika michuano hii. Pili, uongozi wetu GSM pamoja na Arafati kiongozi ametoa tiketi 500 kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Da Young African kwa hapa tulikofikia leo. Sina mengi sana ya kuongea. Kiukweli tuna furaha sana. Sana. Furaha yangu nikisema nielezee kwa kina, siwezi kumaliza leo. Furaha yangu ni kubwa mno, na si mimi, kila mwananchi ana furaha nyingi sana kwa hatua hii tulofikia leo. Sio swala dogo sana, ni historia. Kwa jina naitwa Tano Renatus Peter. Ni mwanachama wa tawi la Yanga Bunjwe. Mimi kwa ujumla namshukuru sana tu mama yetu Mama Samia kwa juhudi alizozifanya. Kikubwa tu sisi wanachama na wachezaji pia, kinachotakiwa ni kumuunga mkono mama, twende uwanjani kwa wingi, wachezaji wakajitume, wacheze mpira mtu mwingi, tupate ushindi hapa nyumbani, then tukienda ugenini basi tukachukue ubingwa wetu kiwepesi zaidi. Sina mengi sana kwa Ewana mtazamaji wa CMB Bright TV, bila shaka umeenjoy baada ya kusikiliza maoni ya washikaji zetu wa Yanga, ama shabiki wa Yanga kutoka Bunjwei hapa Dar es Salaam. Lakini wewe pia shabiki wa Simba, Moro United, enzi hizo Mtibwa na huko Tanzania, tembea kifua mbele kwa sababu Yanga amefanya makubwa 2022 2023 kwenda finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Alafu sasa kitu ambacho ufahamu, finali hii ya tarehe 28 pale Lupaso uwanja wa Benjamin William Mkapa ni finali ambayo inatazamwa zaidi ya nchi 40 duniani, unaelewa eh? Kwa hiyo ukiachana na nchi 40 Afrika nzima pia itakuwa inatazama hivi. Ninaamini washikaji zangu wa Marumo kule huenda wakajifunza jambo kupitia game hii hapa ya Yanga pamoja na USM Alger tarehe 28 ndani ya dimba la uwanja 10 kamili pale za jioni kinapigwa. Bwana, hii ni mechi ya kisasi. Walozungumza wamezungumza. Wewe pia una nafasi ya kudondosha comment yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube pamoja na Facebook. Pale tunatumia official CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, balozi wa Young Africans kutoka Bunju, Dar es Salaam. Hi. Ofa, ofa, ofa. IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen part, birthday, send-off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ububezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.